Angalia hapa kwa ubao kwanza, nikuendelee na kusoma. Angalia hapa, kuna mhusika mkuu ambaye anaitwa Magwasha. Na Magwasha ana mumewe ambaye anaitwa nani? Mrima. Na watoto wangapi? Sayore na Kajero. Sayore ni mvulana, ana miaka mingapi? Saba. Naye Kanjewa ana miaka mingapi? Mjana. Nani? Mjana. Sasa hapa ndio muhimu kuangalia sasa ni uelewe hadithi yote sasa. Unaona vile unachorewa sijui nchi ya Kenya. Nilichora kijambo sana. Sijui unachorewa nchi ya Kenya vipi, uwe inachorwa vipi hivyo. Ukifikiria nchi ya Kenya yote, fikiria kuwa kwenye kitabu kuna nchi ya nini? Matuo. Nchi yote hiyo, vile unafikiria nchi ya Kenya, fikiria nini? Nchi ya Matuo. Katika nchi ya Matuo, ukiangalia Kenya, si kuna Nairobi? Jiji la Nairobi. Hapa kuna mjini nini? Taria ndio Nairobi yao. Unaelewa? Taria. Na hapa Taria kuna rais wao. Rais wao anamuita mtemi nani? Lesulia. Ni mtemi, huwa anaitwa mtemi. Mtemi ni kiongozi. Anaitwa Lesulia anakaa pale. Kisha hapa katika mji huu, katika nchi yote ya Matuo, ukienda Taria, mjini Taria kuna mitaa. Si unajua kuna mitaa Nairobi? Naam. Kwa mfano kuna mtaa wa pipeline. Si unajua pipeline? Naam. Sasa pipeline katika kitabu hiki cha nguu za jadi ni mtaa wa nini? Matango. Unaitwa Matango. Huku ndio kuna watu wengi zaidi. Na si unaona pipeline kuna watu wengi? Naam. Huko Matango kunaishi Waketwa. Ketwa, nataka ukumbuke Ketwa. Hao Waketwa walitoka Degoni, sehemu yao asilia Degoni. Unajua watu wanaishi kama sasa hao wanaishi mjini Nairobi, lakini kuna wale wametoka Kitui, Machakos, Embu, Meru, si ndio? Sasa mahali walitoka kule bara kwao ni wapi? Degoni. Hao Waketwa wanaitwa Waketwa na ndio wengi, si ndio? Na ndio sasa hilo ni kabila lao. Wanaitwa Waketo. Tutaendelea tukiendelea katika sura ya pili ndio utaelewa zaidi. Kisha kuna mtaa wa Majuu. Huu mtaa wa Majuu wanaishi Wakule. Nataka ukikumbuka Wakule, wale chakula, ukumbuke Wakule kwa sababu wanakula hao. Wakule wanaishi mtaa upi sasa? Mtaa matajiri Nairobi ni upi? Karen, si ndio? Kwa hivyo wanaishi Karen. Hawa wanaishi mtaa huu wa Majuu unaitwa sasa Karen, hapo ni mtaa wa Majuu. Si ni sawa? Yeah. Wanaitwa Wakule, ukumbuke Wakule, si ndio? Hawa wanaishi huku ni wale wenye pesa, wale ambao ni wakuu serikalini, unaelewa? Yeah. Alafu hawa walitoka sasa bara yao, mahali sasa wamezaliwa kama vile tumezungumzia Degoni kwa Waketwa, Wakule wametoka wapi? Munyuni. Unaelewa? Yeah. Wametoka Munyuni ndio kwao sasa. Toka hapo tumeelewana? Hawa Waketwa wana kiongozi wao ambaye anawatetea. Kwa sababu kuna ukabila, utagundua kuna ukabila kati ya Waketwa na Wakule. Wana kiongozi wao ambaye mara ya kwanza alikuwa anataka kupigiwa awe rais, lakini akatekwa nyara, si ndio? Na wenzake, alafu alipatikana baada ya watu kupiga nini? Kura, na alikuwa ameshindwa na mtemi Lesulia. Hapo awali huyu kiongozi anaitwa nani? Lonare. Nataka ukumbuke Lonare sana kwa sababu atazungumziwa sana. Na Lonare ni rafiki ya nani? Magwasha. Ni rafiki ya Magwasha. Anaitwa Chifu Mshabaha. Ni nani? Ni anatoka katika Wakule. Anatoka katika jamii ya Wakule. Unaelewa? Chifu Mshabaha ndiye amemwajiri nani? Magwasha.